Ce facea Iisus șugeaua în sărăba? Nimeza ea băna în combozi, cu picii a mâline adamu, ilia magica pare mutini, na culipa venirea mauti, juca pona. Masihi ni kielelezo cha kukubali kwamba bila mwili na damu tusingepona. Yabariki Bwana, yatupatanisha na Mwokozi, msamaha wa dhambi na kupewa nguvu za kuweza kushinda ila za mavuni. Divaini mkate ni mwili Masihi ni kielelezo cha kukubali kwamba bila mwili na damu tusingepona. Yabariki Bwana, yatupatanisha na Mwokozi, msamaha wa dhambi na kupewa nguvu za kuweza kushinda ila za mwovu. Shauri mpendwa, usikimbie meza ya Bwana, aliyoagiza akisema, iwe ni ishara kati yake na wewe rafiki, usipuuze. Njoo sasa bila kuchelewa, akuita. Mwili wa Masihi ni kielelezo cha kukubali kwamba bila mwili na damu tusingepona. Yabariki Bwana, yatupatanisha na Mwokozi, msamaha wa dhambi na kupewa nguvu za kuweza kushinda ila za mwovu. Mwili wa Masihi ni kielelezo cha kukubali kwamba bila mwili na damu tusingepona. Yabariki Bwana, yatupatanisha na Mwokozi, msamaha wa dhambi na kupewa nguvu za kuweza kushinda ila za mwovu. Ni mwili wa Masihi ni kielelezo cha kukubali kwamba bila mwili na damu tusingepona. Yabariki Bwana, yatupatanisha na Mwokozi, msamaha wa dhambi na kupewa nguvu za kuweza kushinda ila za mwovu.